Katombi ni wasungi ya Kasolo itina wa Kasolo kukenga mashambiki. Kasolo muthenani wa iyo none wiki aikenga mashambiki kana Katombi anaibiwe ni MCS Kato Pesa tunini onatuta vikangili miongo itano. Humundi Katombi ni wako na visa cheki kila unakuatie kuma kwa MCS Kicha angilithi anadhimwe na itano ailela baya mutandao ni wake wa Facebook na andi kata u. Kasolo na maseke Kato Pesa tuni tutu tumamunye wani tumele ukethi ya muikoma ino ndanzi ya kwa imwe ya vaku. Kwa njenga, tumilangu tutu biatu ambata musinga nesa ukosa Vauka TV ni kautu mine one on one. Umana nesitwa ya kwa vyo nundu ilangu isa uchosa paso nundu ema kwa siamburo mbekeni newa. Mwiso wa posti. Chiyo ya mbe Kasolo kukongana na Katombi mutandaoni. Mwaka mubitu Kasolo ni watishi ye kutuwa Katombi kotini. Itina wa Katombi kuina wadhi awetete Kasolo ndhini. We tashambi kiwina woni weba yuluwa kauhuwa Kasolo na Katombi medhi tuena wyo kwa kabinda. Vani Komi TV ikithia numinite kusubscribe dhini wa channel kiki ito cha YouTube na ngai aiku wadhima. Tuona nendhini wa video iswingi. Ikomi TV, the online media you can trust. Please subscribe.